Sasa mimi napelekwaje shambani na sungusungu? Mimi nimeongea na familia yake. Tangu tukio lile lilivotoka siku ile mpaka leo hawajui yuko wapi. Kama nilivyokuambia nimekutana na mtu airport. Lakini naona kama yeye ndo atakuwa the final one. Unajua ni mara ngapi umeshaniambia kuhusiana na huyo the one? Mama mkubwa nikwambia mara ngapi? Yakubu sio boyfriend wangu. Nakwambia mara mbili.